عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. أما بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى نكم تكسالنا أمان متمويت محمد صلى الله عليه وسلم. ndugu zangu katika imani, nakuhusieni awalan nikihusia nafsi yangu katika masala mazima ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wale ambao wanaumcha Allah tabaraka wa taala, ndio ambao watakaofaulu katika maisha haya duniani na katika maisha ya akhira. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema inna lilmuttaqina mafaza. Kwa hakika wale ambao wanaumcha Allah azza wa jalla, mafaza ndio ambao watakaofaulu katika maisha haya duniani wakadhalik katika maisha ya akhira. Miongoni mwa nasaha ambazo ningependa kukuhusieni fi hadhihi sa'atun mubaraka, ndani ya muda huu ambao uliokuwa na baraka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, tupo ndani ya masiku ambayo masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo Allah tabaraka wa taala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wameyatukuza ukweli wa kuyatukuza masiku 10 haya. Ndio maana kwa ukubwa wake masiku haya Allah tabaraka wa taala akasema wal fajr, anasema na hapa kwa wakati wa al-fajr. Allah subhanahu wa ta'ala anauapia wakati wa al-fajr. Wallahu azza wa jalla azim wala yuqsim illa bi'azim. Allah ni mkubwa na wala haapi isipokuwa anaapia katika mambo ambayo yaliyokuwa ni makubwa. Subhanahu wa ta'ala anauapia wakati wa al-fajr, moja kati ya nyakati ambazo utukufu wake ni mkubwa sana mbele Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa kuthibitisha hilo ni kauli yake jalla wa ala pale aliposema inna qur'ana al-fajr kana mashhuda. Kwa hakika ya Qur'ani al-fajr, Qur'ani ambayo mwanadamu anaisoma wakati wa al-fajr, kana mashhuda, ni yenye kushuhudiwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akaendelea jalla wa ala kwa kusema walayalin ashir, na vile vile anayapia masiku 10. Waqala jumhur ahlul ilm minhum Ibn Abbas wal Mujahid, wakasema wanachuoni kwamba masiku 10 haya ambayo Allah tabaraka wa taala ameyapia ndani ya sura hii ni al-ashr al-awwal min Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ndiyo tupo ndani ya mwezi huo mimi na wewe. Ndugu katika imani, ni juu yetu kuhakikisha tunaitumia fursa ya masiku 10 haya ambayo Allah tabaraka wa taala ameyajalia kuwa ni masiku ambayo utukufu wake ni mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile wakasema wanachuoni wa kwamba masiku 10 haya ni bora zaidi kuliko hata yale masiku 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kwa kuthibitisha hilo ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin al-amal salih fiha ahabbu ila Allah fi hadhihi al-ayyam, ay fi hadhihi al-ayyam al-ashr al-awwal min Dhulhijja. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam
hakuna masiku ambayo matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku 10 haya ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutamka maneno hayo, masahaba wakasema, qalu ya Rasulullah, wakasema ewe Mtume wa Allah, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi, kwa maana je, hata jihadi ambayo mwanadamu anapigana katika njia ya Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, wala jihadu fi sabilillah, hata jihad ambayo mwanadamu anapigana katika njia ya Allah, fadhila ambazo anazipata mwanadamu katika jihadi hiyo hazifanani na fadhila ambazo atakazozipata yule ambaye atakayefanya matendo yaliyokuwa mema ndani ya masiku 10 haya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay'in, akasema isipokuwa mtu ambaye ametoka kwenda jihadi kwa nafsi yake na mali yake na hakawa hajarudi kwa jambo hilo na kitu chochote. Kwa maana mwanadamu ambaye ameenda kupigana jihad akawa hajarudi yeye kama yeye, na vile vile mali zake zote hazijarudi, huyo ndiye ambaye ujira wake mbele ya Allah, thawabu zake mbele ya Allah zitakuwa ni kubwa sana. Lakini yule ambaye atakayeenda kupigana jihad akarudi salama, iwa amepata ghanima au hakupata ghanima, ujira wake haufanani na yule ambaye atakayedumu na matendo mema, atakayedumu kufanya matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya masiku 10 haya ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Ibadallah, ini ndugu zangu katika imani, ni juu yetu kuhakikisha tunafanya kila aina ya pupa, kila aina ya hima katika kuhakikisha tunadumu na kufanya matendo mema ndani ya masiku 10 haya, masiku ambayo ukubwa wake ni mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ni hasara, atahasirika yule ambaye yatampita masiku 10 haya aliyakuwa yeye ni ghafil, ameghafilika katika ibada za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mimi na wewe hatufahamu ya kwamba kama tutadirikiwa tena na masiku 10 haya katika mwaka ambao unaofuatia. Hakuna hata mmoja ambaye anafahamu kuwa atakuwa hai katika mwaka unaofuata hadi ayadirike masiku 10 haya, isipokuwa Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye anayefahamu nani ambaye atakuwa hai, lakini mimi na wewe wala hatufahamu. Ndugu zangu katika imani, ni juu yetu kuhakikisha tunafanya kila aina ya pupa katika kufunga saum, katika kuhakikisha tunatoa sadaka, katika kukithirisha kusoma Qur'an, katika kuhakikisha tunafanya birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili, wa ghairu dhalik, na kinyume na hayo min a'mali salihah, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema, ili mradi masiku 10 haya tuhakikishe yanatupita aliyakuwa sisi ni miongoni mwa ambao wameridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na kwa kheri hizo ambazo zinapatikana ndani ya masiku 10 hayo, na kwa kheri hizo ambazo mwanadamu unazifahamu, basi anatuhimiza subhanahu wa ta'ala kwa kusema falyatanafasil mutanafisun, na washindane wenye kushindana katika mambo ambayo yaliyokuwa ya kheri, washindane wenye kushindana katika mambo ambayo anayapenda Allah tabaraka wa taala, washindane wenye kushindana katika mambo ambayo yanomfanya mwanadamu awe karibu na Mola wake. Lakini ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja kuna siku moja ambayo inaitwa Yaumul Arafa, ni siku ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na siku hii, akasema tukaffiru dhunub al-madhiya wal-dhunub al-baqiya. Anasema sunna hii ya Arafa inafuta madhambi ambayo yaliyopita na madhambi ambayo yaliyokuwepo ndani wakati huo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, fa'alaina an nahrisa, ni juu yetu kufanya kila aina ya pupa katika kujihakikishia tunafanya matendo yaliyokuwa mema na yale ambayo anayapenda Allah tabaraka wa taala, kwani tufahamu ya kwamba kwa hakika maisha haya duniani ni maisha yenye kupita. Kwa hakika maisha haya duniani ni maisha ambayo mwanadamu hajui saa yake muda gani ataondoka, hajui tarehe yake tarehe gani ataondoka, hajui mwaka gani ataondoka. Lakini tufahamuni ya kwamba hasara ni yule ambaye atahasirika katika maisha haya ya dunia katika kufanya matendo yaliyokuwa mema na akaenda kwa Mola wake aliyakuwa yeye ana matendo yaliyokuwa mabaya. Huyu ndiye ambaye amepata hasara.
Ndugu zangu katika imani, wengi katika sisi tunadhani ya kwamba hasara ni mtu kufirisika duka ambalo alilokuwa nalo. Tunadhani ya kwamba hasara ni mtu kuungua nyumba yake moto. Tunadhani ya kwamba hasara ni mtu kupoteza vitu vyake vya thamani, lakini fahamu ya kwamba hii sio hasara. Hasara ambayo iliyokuwa kubwa, Allahu tabaraka wa taala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam awaelezee watu juu ya hasara. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ay qul ya Muhammad, anamwambia waambie ewe Muhammad, innal khasirin, hakika wale ambao waliopata hasara, alladhina khasiru anfusahum, ni wale ambao waliokhasirisha nafsi zao katika maisha haya duniani, wakawa mbali na taa ya Allah, wakawa mbali na ibada za Allah, wa ahlihim, na watu wao wamepata hasara, hawakumjua Allah, hawakuziendea ibada za Allah. Siku gani au sehemu gani? Je, wapata hasara duniani? La. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaumul qiyama, siku ya kiyama. Yule ambaye ataipata hasara siku ya kiyama, huyo ndiye ambaye amepata hasara iliyokuwa kubwa. Na anamalizia subhanahu wa ta'ala kwa kusema ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Nafahamu ya kwamba hakika hiyo ndio hasara iliyokuwa ya wazi ya mtu kupata hasara katika maisha ya akhera, ya mtu kupata hasara mbele ya Mola wake, ya mtu kupata hasara katika kaburi lake, kwa sababu haya ndio maisha ambayo mwanadamu ataishi milele. Lakini hasara ya kidunia, ima umepoteza gari lako, unaweza ukapata gari lingine zuri kuliko ile la mwanzo. Umeunguza nyumba yako moto, Allah atakujalia nyumba nyingine kuliko ile ya mwanzo. Umepotelewa na mali zako, Allah atakujalia mali zingine nzuri kuliko zile za mwanzo. Lakini maisha ya akhera, Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalidina fiha abada. Hayo ndio maisha ambayo yaliyokuwa ya milele. Kama wewe ni miongoni mwa watu wa motoni, wewe ndio miongoni mwa watu wa motoni, khalidina fiha abada, utaishi humo milele. Ukiwa ni miongoni mwa watu wa peponi, khalidina fiha abada, utaishi humo milele. Ndugu zangu katika imani, ni juu yetu kufanya kila aina ya kupa, kuhakikisha tunafanya matendo yaliyokuwa mema ndani ya masiku 10 haya na masiku mengineyo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametuumba mimi na wewe kwa lengo la kumwabudu. Allah tabaraka wa taala, wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sijaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Nasallallahu azza wa jalla an yaj'alana mimman yasma'u al-qawl wa yattabi'u ahsana, wa nasalu subhanahu wa ta'ala at-tuqa wal 'afafa wal huda. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun, wa salamun 'ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.